Sifa Harid, mkazi wa Makongo Juu. Tunakuona, tuendelea kukuona. Sisi hatuzungumzii miaka mitano, sisi tunazungumzia miaka kumi ni yako. Umeona eh? Ndio. Tunamuongezea mitano. Mitano ni yako. Ukisema mimi naishia kwenye kumi, basi itakuwa hiyo ni juu yako. Lakini sisi kumi tayari ni ya kwako. Ukazeke, lakini bado. Sisi tunachokuomba kina mama, kuna tatizo la bima ya afya kina mama. Vikundi hatujajua ni jinsi gani tutakavyoweza kupata hizo kadi za bima za afya. Hilo ni tunaweza kusema kwenye kasi ya maendeleo afya lazima iwepo. Hilo ni swala ambalo tunakuomba. Kama ulivyotukuta hapa baada hiyo jambo kupita, tunakuomba uje hapa utuelezee, ututhibitishie uzima wetu na afya zetu zinasimama vipi.